kweli kikulacho kinguoni mwako. Mtu wa karibu anaweza kuwa sumu kwako, na asiyekujua akawa na msaada mkubwa kwako. Nitakupenda na nitakuongoza katika maisha yako. Maisha ni kitendawili. Wema waweza kuwa na matunda mazuri, na wakati mwingine wema huo huo unaweza ukakutokea puani. Ukiwa ni filamu iliyojaa visa, manyanyaso, misukosuko na hata nguvu za kiza. Ukiwa ni filamu ya kisasa iliyo na cast ya nguvu. Claudio, Cheki Budi, Bihindu, Bifeti, Salome, Sarafina, Swedi na wengine kibao. Omba yote katika maisha, lakini usiombe ukiwa. Ukiwa.